ofisi ya mkurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu iliwahabarisha wananchi kuwa maaskofu wetu walikutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika mazungumzano yale waliongea vitu vizuri kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivi nilitaka kutaarifu pia jamii kuwa maaskofu wameniagiza, hasa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambao ndio walienda kwa kuwakilisha baraza zima kadiri ya maamuzi yao na utaratibu wao. Moja, nikituweke bayana kwamba hili kutano kati ya Maaskofu Katoliki Tanzania tarehe 10 Agosti 2026 lilikuwa ni ombi la maaskofu Katoliki, na walifanya ombi hili katika kikao chao cha mwaka ambacho walikaa tarehe 18 mwezi wa 6. Walifanya maamuzi hayo kumuomba rais akutane nao, na hivi lilikuwa ni ombi la Maaskofu Katoliki Tanzania, na ndio walioomba, wala hawakuitwa, waliomba wamuone rais. Na hii ilifuatia waliomba mwaka jana. Kwa bahati mbaya rais alikuwa ana majukumu mengi, na waliomba muda ule ule, waliomba wakutane naye mwezi wa 8 kabla ya uchaguzi wa 2025. Rais kwa bahati mbaya akasema ratiba yake imembana, hataweza kukutana nao. Lakini kwa kuzingatia yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu na hali halisi ambayo Watanzania wanayo ya kisiasa, mwaka huu maaskofu wakaamua tena wamuombe rais wakutane naye ili waweze kumshirikisha mtazamo wao juu ya hali tulionayo kisiasa nchini, kutokana pia na kwamba waliweka bayana kwamba ili tutoke katika hali hii inabidi kwenda katika kusimamia ukweli na vile vile kutakana msamaha, kusameheana na hata kuponya nchi. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema to admit the truth and then reconciliation, healing the nation. Kwa sababu haya kadiri ya viongozi wetu wa dini mambo muhimu sana ambayo waliona wajadiliane tena, pamoja kwamba walitoa msimamo wao, tafakari yao walichokuwa wameamua mwaka jana tarehe 15 Novemba 2025. Walitoa mapendekezo yao na mawazo yao na kinacho kadiri ya wao wanavyoona inafaa kifanyike, lakini bado wakaona ni muhimu tena waongee na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli wameshukuru sana kupokelewa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameacha shughuli zake, amewapa mazungumzano ambayo yameenda zaidi ya saa 1.5. Kwa hiyo imekuwa ni mazungumzano mazuri kati yao, na wameweza kumshirikisha wao wanasema nini juu ya hali tulionayo ya kisiasa, na wamempa andiko rasmi ambalo lina kurasa kama 4 hivi, ambalo wamemkabidhi, wamemsomea lote na wakamkabidhi, na halina tofauti sana na lile tamko au ujumbe wao walioutoa mwaka jana mwezi Novemba tarehe 15 2025. Kwa hiyo tupenda wananchi wafahamu kwamba lilikuwa ni ombi la maaskofu, hawakuitwa, walienda wao wenyewe wakiona ni muhimu kwa taifa kufika mahali tuweze kukubaliana na kilichotokea ni kitu gani, tukilaani hicho hasa cha mauaji na uharibifu wa mali. Halafu basi maaskofu wanasema sasa tufike mahali tuponye nchi na mambo mengine yaendelee, na hayo yaliyosababisha watu waingie katika hali za kuandamana na nini, basi na yenyewe yashughulikiwe. Kwa ufupi niliweke hilo bayana, na tunapenda Watanzania wawe na imani kwamba ujumbe wa maaskofu tuna imani utafanywa kazi, na wawe na usikivu, waisikilize serikali inavyoelekea katika kutatua mkwamo wa kisiasa tulionao nchini. Nakushukuru sana baba, na miongoni mwa watu ambao walifurahi kuona haya makutano yakifanyika ni pamoja na mimi. Hebu tuambie hali ya mkutano huu ilikuwaje kati ya rais pamoja na viongozi wa Baraza la Maaskofu? Kwa kweli hali ilikuwa nzuri, kuzingatia kwamba rais mwenyewe ameridhia walipomwandikia barua
walimpendekezea na tarehe, tunaomba tukutane na wewe Mheshimiwa Rais tarehe 10 mwezi wa 8. Akaridhia, akasema karibuni viongozi wetu wa kiroho, mfike hiyo tarehe, na tukafika. Tukapangiwa na saa kuanzia saa 5, na kweli mazungumzo yameingia, tumeingia pale kuanzia saa 5, tumetoka saa 7 na kitu. Kwa kwamba mazungumzo ni wazi, yachukua saa 1 na kitu, na aliwasikiliza kwa makini na akawapa mawazo yake, na baada ya pale akaonyesha kwamba lazima washirikiane katika kuifanya nchi iweze kutoka katika mkwamo uliopo. Watu wako kwenye masikitiko, lazima wafike mahali watu watoke kwenye masikitiko, na haya yataongozwa, maaskofu wetu wamesisitiza lazima yaongozwe na ukweli, alafu kusameheana, reconciliation, na kuponya nchi. Kwa hivi mapokezi yalikuwa ya kindugu kabisa. Ni viongozi, huyu ni mkuu wa nchi, yeyote anapoapishwa lazima tumtii. Kiongozi anapoapishwa lazima tumtii. Kwa hivi viongozi wetu, maaskofu wanamtambua huyu ndio mkuu wa nchi. Wanamtambua kwa huyu ndio mkuu wa nchi, the fact kwamba aliapishwa kama mkuu wa nchi, na hiyo ndio namna ya kupata uongozi wa nchi. Na sisi katika maandiko matakatifu na hata katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakiri kwamba lazima tuongozwe na serikali, na maaskofu walifanya hivi kwa makusudi mazima kwamba wao wana jukumu la kufundisha watu juu ya maadili yanayowasaidia watu kuwa na utu na kuishi kama wanadamu ambao wana mshikamano. Lazima watu waishi kindugu. Ni kazi ya maaskofu kufundisha, na hili hawahitaji kuomba ruhusa kwa mtu, wanalifanya. Ndio maana wanatoa matamko, wanatoa mahubiri. Sasa na wanapotoa matamko na mahubiri, kwa kweli huwa hawaingilii mtu, wanatoa tu kwamba sasa hivi jamani, tupendane, tuheshimiane, tusikilize wakubwa katika yaliyo haki, tufuate haki za binadamu. Haya wanafundisha viongozi wetu wa dini, na hichi rais hajakisema kwamba hakipo, kipo. Lakini pia tunajua hayo yaliyotokea tarehe 29 Oktoba 2025 ni kitu ambacho kwa kweli kimesononesha wengi, kimesikitisha wengi, na ni kitu ambacho kimeharibu kabisa mahusiano kati ya watu na serikali, kati ya watu na watu, na hatuwezi kuendelea na hili. Kwa hiyo lazima tufike mahali, maaskofu wanasema kwamba lazima kurekebisha hii hali. Hatuwezi kuacha dhambi tutawale, lazima tutawaliwe na wema na upendo. Na hivi maaskofu wametimiza jukumu lao hilo, na katika kufundisha ibara ya 19 ibara ndogo ya 2 inatamka bayana kazi ya kueneza mafundisho ya dini, yale ambayo watu wanapaswa kuyashika ili waishi vizuri, ni kazi ya dini yenyewe. Serikali itajihusisha kwenye hayo. Kwa hiyo hayo yako bayana kabisa, na ndio maana hili waliloenda ni kama la kuona kwamba anayepaswa kusimamia haya ni nani. Wao walishafundisha tarehe 15 Novemba 2025 walitamka kitu gani kifanyike. Ni kama walikuwa wanafundisha. Kwa sababu alihusisha hayo na mafundisho ya dini. Mafundisho yao ya dini wanayoyasimamia. Lakini baada ya pale sasa yatatekelezwa lini? Ndio wanaanza sasa kuona wenye mamlaka ni serikali, wao hawana mamlaka. Lazima serikali ndio itusaidie kutekeleza hayo na kusimamia hayo. Na wenyewe ndio waliapa kuyasimamia hayo kadiri ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu hili ni swala ambalo vile vile Watanzania lazima kuelewa kwamba tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023 Baraza la Usalama wa Taifa la Umoja wa Mataifa lilihimiza sana viongozi wa dini kushirikishwa katika kuhimiza kurejesha amani duniani kwa kusimamia haki. Wanasema ni imani kwa ajili ya kuheshimu haki za binadamu. Yaani viongozi wa dini wasimamie pia na wafundishe pia namna gani haki za binadamu zinatuunganisha kidunia kwa kama ndugu, na hivi kufuta migongano isiyo lazima katika jamii, kufuta vurugu, maugomvi na vita na kadhalika. Kwa hivi viongozi wa dini wanatambulika katika Umoja wa Mataifa kwa mujibu wa hilo azimio la mwaka 2023 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ni azimio namba 2686, liko bayana, ukienda kwenye mitandao utalikuta, linahimiza viongozi wa dini wana jukumu gani katika hilo. Kwa hivi maaskofu wetu pia wanatambua jukumu walilonalo katika jamii ya kimataifa, na kuna vitu ambavyo havigusi wa Katoliki tu. Hivi uhai wa mtu uliopotezwa
mwaka jana, ni uhai wa binadamu ambaye ni mtoto wa Mungu, na binadamu yeyote yule ni mtoto wa Mungu, awe mwema awe mwovu, ni mtoto wa Mungu, na aliye mwovu anahitaji kujirekebisha ili aweze kuwa katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi mazungumzo na rais alitambua kabisa kwamba viongozi wa dini wana nafasi yao katika kutoa ushauri, pamoja na kwamba mamlaka yako kwenye serikali, maamuzi yako serikalini, lakini bado wana nafasi ya kufundisha, ushauri, na hivi hata kumwomba Mungu basi kwa pamoja hayo ya kibinadamu yasindikizwe pia na matashi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mahusiano yalikuwa mazuri sana kwenye hicho kikao. Nakushukuru sana baba. Nimeona dhamira ambayo mkurugenzi wa mawasiliano rais Ikulu ambaye ameandika kwamba mazungumzo haya yalilenga kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na TEC, kujadili masuala mbalimbali ya kitaifa yanayoigusa jamii ikiwemo ya kisiasa, amani na maendeleo, pamoja na kuimarisha amani, mshikamano na kujenga mustakabali mwema wa taifa. Hili ni jambo zuri kabisa Father. Hauoni kama hapa serikali tayari imeanza kupiga hatua kwa ajili ya kushughulikia yale masuala ambayo yalijitokeza huko nyuma? Ni wazi, ni hatua moja. Katika kutekeleza kitu lazima kuanze hatua. Maaskofu wanafanya kitu wanachoita mazungumzano, dialogue. Ndio kazi yetu tulionayo. Sisi tunafanya engagement, yani tunafanya mazungumzano katika kuhakikisha kwamba kitu fulani kama akiendi. Na unapoona kinafanyika hiki, kuna mengine yameshafanyika mengi tu ambaye hayajaandikwa humu na hajatangazwa. Viongozi wetu, maaskofu wetu wana namna nyingi sana za kuhakikisha kitu fulani ili kiondoke, tatizo loko katika nchi liondoke, lazima kutumia mbinu mbalimbali. Wakati mwingine si lazima kulitangaza. Ndio maana maaskofu wakati wanaenda kule hawakutangaza na wala, lakini kwa sababu serikali iliona muhimu kutaarifu wananchi, basi ndio wameelekeza pia na sisi tutoe ufafanuzi kidogo juu ya haya ambayo watu wanasema. Nia ya serikali hii ni hatua moja, tunakiri, tunakubali ni hatua moja. Hili kukiri kwamba lilikuwa ni tendo ovu, tusubiri mpaka lini? Ndio wanauliza maaskofu, kwa nini msifanye hivi ili watu tuache kwa kaangaika tunasubiria kukutana tuombane msamaha? Kwa nini mmoja asisimame aseme tusameheane na tunaomba tusamehewe? Na viongozi wa dini wanapata sasa nafasi hapo kwanza kusema jamani tusameheane, kwa sababu huwezi kusamehe bila mtu kuomba radhi. Lakini zimeundwa tume mbalimbali, ikiwemo tume ya kwanza ambayo ilichunguza tukio hili zima, na imeundwa tena tume ya pili hivi sasa ambayo huenda imepewa muda miezi mitano, huenda ikaja na taarifa ambayo pengine ikawa ni mwanzo mzuri wa kuweza kujua ni nani alifanya nini na ambaye anatuhumiwa hawezi kuwajibika kutokea pale. Hii hairidhishi kwa maaskofu? Ni hatua moja katika kutafuta ukweli au kujiridhisha na ukweli, lakini vile vile hizo ni mikakati ya serikali imeweka. Lakini katika kutoka katika hali tulionayo, ni serikali peke yake inapaswa kufanya. Wananchi ambao ndio wamedhuriwa wameshirikishwaje katika hilo? Na sisi tunakubali hizo tume zinahitajika. Lazima ukweli ufahamike, ukweli uwekwe vizuri na vitu viwe wazi, kuwe na utawala wa sheria ndani yake, kusiwe na na maaskofu wetu katika andiko lao lile la Novemba waliweka bayana kabisa kwamba watu waliuawa sehemu mbalimbali za nchi. Sasa kitu kama hiki, pamoja na tume zinachunguza na tume imetamka wamefanya hivi, lakini na hii sasa inakuja kuchunguza waliohusika. Lakini tunaangalia waliohusika kuhamasisha labda maandamano, tumesikia hilo, lakini waliohusika kuua wamesikia wanatamkwa. Sasa vitu kama hivyo ndio tunasema sasa hapa lazima tufike mahali tuongee kama Watanzania. Hatuhitaji kuja kuongozwa na mtu sawa, hiyo tume itafanya kazi yake, tunashukuru. Labda kama serikali inaona ndio njia pekee, basi watu tuombe, basi wananchi wasikilize serikali yao. Lakini vile vile wananchi wasikilizwe wenyewe, wangependaje, wangetaka kitu kiendeje vile vile. Lazima hivyo vile. Kwa mfano watu walipendekeza, tumeona ilipotokea matatizo kama haya kule Afrika Kusini, ama matatizo sio ya kwanza duniani, yalishatokea Kenya, alienda Kofi Annan na Mkapa kuleta watu kutoka kwenye mkwamo wa kisiasa. Imetokea huko Afrika Kusini, walienda kina Nyerere, kina nani walitoka Mungu Nyayo, kina Nelson Mandela ambao kwa serikali National Party, chama cha upinzani nani. Sasa haya yote yanapaswa kutumika pia na nchi zingine zilizotokea
inakuja kwa mtindo ambao tunasema basi ni jambo zuri. Kama serikali yetu inaona hii inatosha, basi waambie wananchi mwe na uvumilivu, tutafanya, tusubiri. Kwa hiyo maaskofu sio kwamba wanapinga mikakati iliyowekwa, lakini wanataka kusema kwamba sasa hivi tumeambiwa itachukua miezi mingapi? 5. Kwa tukae miaka 5 tukisubiri neno la samahani. Sasa wanafikiri vitu kama hivi baba vinapokuwa vimetokea watu wanaumia, wanasema sasa si Ukristo wetu na maana gani kama tuombani msamaha? Je, haya mliyazungumza na rais? Hapana, hivi ni vitu vya details ambazo sio mahali pake. Sema kwa sababu maaskofu wanachosisitiza daima, wenyewe wanachosisitiza ni hiki walichokitamka. Kwanza tukubaliane kwamba kulikuwa na ukweli, alafu tuombane msamaha, twende mbele. Kwa maana hiyo mtu yoyote yule ambaye anataka kufahamu kiu ya maaskofu kukutana na rais wa Tanzania iliisha vipi, anatakiwa ajue ni kipi hasa ambacho maaskofu walikipeleka kwa rais. Maaskofu wamesisitiza juu ya ujumbe wao walioweka hapa mwaka jana tarehe 15 Novemba, ndicho walichosisitiza. Tukiri ukweli kwa wananchi, tuombe msamaha wananchi kwamba tulikosea, si ambao ni viongozi labda au wawakilishi wetu walikosea, basi tuombane msamaha kama Tanzania, na viongozi wa dini msaidie watu kupatana, kwa sababu kazi ya dini kupatanisha watu na Mungu, kupatanisha watu kati yao, na mwisho siku hatuwezi kuishi bila kusameheana. Hili ni tofauti kabisa na mnaloliita ninyi si maridhiano. Hii ni kitu tofauti. Kusameheana na maridhiano vitu vili tofauti. Reconciliation na maridhiano vitu vili tofauti. Sisi hatugombani nani atawale. Sisi tunamtawala tayari, yupo rais, yuko anatawala. Sasa kama mnataka nyinyi kuanzisha utaratibu mwingine wa kutawala, hayo mambo yenu kwa wanasiasa mtajua huko. Lakini sisi tunataka wananchi kwa hili ovu lilofanyika ambalo tumelilani sisi kanisa Katoliki. Wakristo wote tumelilani, raia wengi wenye nia njema, mataifa ya nje yanayoheshimu haki za binadamu. Sababu Tanzania sio kisiwa baba. Tanzania ina heshima kubwa sana kwa Afrika kwa kueneza haki za binadamu. Haki za binadamu, na zilipovunjwa haki za binadamu tangu miaka ya 70, Tanzania ilikuwa inajiweka mstari wa mbele kabisa kulaani uvunjaji wa haki za binadamu. Ililani ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Ukipewa mifano wa Tanzania ilivyosimama kidete ikasema sisi msipomuondoa serikali ya Afrika Kusini kwenye Umoja wa Nchi za Madola, sisi hatutajiunga, tunajiondoa. Kwa hiyo ilibidi, kwa sababu gani? Huyu analeta siasa za ubaguzi wa rangi na anawanyanyasa wasio weupe, wale wazungu walinyanyasika. Kwa hiyo ilibidi serikali ya Afrika mwaka 76 ilibidi serikali ya Afrika Kusini itoke kwenye miaka hiyo ya 70 ilibidi serikali itoke kwenye miaka ya 60 ilibidi serikali ya Afrika Kusini itoke kwenye kwenye Umoja wa Nchi za Madola. Lakini vile vile Tanzania iliweza kusababisha mchezo nchi 33 zisishiriki kwenye Olimpiki kwa sababu nchi ya New Zealand ilienda kucheza na South Africa. Wakasema hapana, hii nchi haipaswi kushirikishwa vitu hivi kwa sababu wao ni wabaguzi wa rangi na wanawateza wa Afrika. Tanzania ikaungwa mkono na nchi 23 kwa sababu sisi tulikuwa na wakati wetu na Philbert Bayi, bingwa wa mbio na nini. Kwa hiyo Tanzania imesimamia sana haki za binadamu. Sasa kama ilifanyika kwa kuhimiza haki za binadamu katika mataifa mengine, maaskofu nasema haya pia yafanyike ndani ya nchi yetu. Sasa tuseme kwamba hiki kitu hakikuwa kizuri na tufike mahali, na wamejifunza, maaskofu wamejifunza kwenye nchi zingine, wameona nchi zingine zilitoka kwenye mkwamo kwa njia ya watu kukiri ukweli na kusameheana. Ndivyo watu walivyofanya, lakini hawaweki serikali itumie utaratibu. Serikali yenyewe labda imeona utaratibu huzo wa hizo tume unatosha, basi tunasubiri tuone matokeo yake. Lakini rais pia alitamka kwamba kilichotokea hakipaswi kutokea na hakipaswi kutokea tena. Alisema hayo, lakini bado hajasema samahani kwa niaba ya watendaji wake. Umesikia amesema samahani kwa yaliyotokea? Tumesikia rais amesema samahani kwa kukata mtandao wa internet, na mataifa wafanya biashara wa mataifa mengine wakisema tunashukuru kwa kuomba msamaha.